Kwani siri za ndani za sema nini? Siri za ndani za dokeza kwamba kiongozi Rigathi Gachagua siku ya leo aliweka mkutano, lakini kuna watu ambao kuweza kukutana na yeye katika mkutano huo ambao lazima wangekuja sababu wako chini ya Rigathi Gachagua. Baadhi ya viongozi ambao kuweza kujumuika kwenye mkutano huo wa Rigathi Gachagua, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja ni huyu ambaye ni Kithire Kindiki ambaye amesimamia masuala ya usalama wa ndani, na CS Kuria ambao kuonekana kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua siku ya leo katika eneo la Karen, ambapo alikuwa ameandaa mkutano huo wa dharura ambao ulizidi kuzingatia mambo mengi. Swali kizidi kujieleza, kwani ni nini ambacho kinazidi kuendelea kwenye uongozi huu ambao Rigathi Gachagua anazidi kuchukuliwa ambapo haifai? Fahamu kama huu ni mkutano mkubwa ambao ulikuwa ufae uweze kuhakikisha kwamba hao wote wameweza kujumuika, lakini hawakuweza kuonekana, mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kwa kweli kinazidi kuleta uoga mkubwa na kuweza kufanya mambo mengi kuzidi kufanya Wakenya wazidi kufikiria vitu vingine. Kwa mujibu wa ripoti hii, according to the photo shared by the second in command through his Facebook page, it remains unclear why the two Mount Kenya region CS didn't attend the meeting, but speculation has been rife that Gachagua and Kuria haven't been reading from the same script since the cabinet reshuffle and the subsequent impeachment of Governor Kawira Mwangaza. Simona kwamba, mpenzi mtazamaji, sababu kuu inazidi kuleta uoga mkubwa, huku Wakenya wengi wakizidi kujiuliza maswali haya ambayo hata wewe najua unajiuliza za sasa hivi pale ambapo uko. Zidi kutoa maoni yako na uweze kutuambia kwani nini ambacho kinazidi kuendelea kwa serikali, ambapo Rigathi Gachagua akiita mkutano kuna wale mawaziri ambao hawahudhurii mkutano huo, mpenzi mtazamaji.